kukupa elimu kubwa katika mada ya afya. Tunaendelea na vipindi vyetu, tuko katika juma la pili, katika mwanzo wa juma la pili. Tumeendelea na kipindi hiki cha masuala yanayohusu familia na ndoa na changamoto zinazokabili familia mbalimbali. Jana tulikuwa tukishughulikia juu ya malalamiko ambayo wanaume wanawalalamikia wanawake. Ni mambo gani ambayo tuliyaona katika masuala yanayosababisha uhusiano hauendi vizuri? Tukaona ni pamoja na kile ambacho tumeona ya kwamba wanaume wanalalamika ya kwamba wake zao hawana muda na ume zao. Wanachukua muda mwingi na kufanya mambo yao na hivi hakuna mawasiliano mazuri. Na hata wakati wa kupumzika, wakati wa kulala, hakuna mahusiano mazuri katika ule wakati wa usiku. Siku ya leo tutaangalia tatizo lingine ambalo linasababisha mambo ya ndoa yasiende vizuri na mwisho wa yote ndoa kuvunjika. Ni tatizo lingine ni hili. Tatizo lingine ambalo tunaweza kuliona leo ni tatizo la mambo ya kifedha. Fedha ni eneo kubwa ambalo linategemewa sana katika jamii nyingi. Na maisha yanategemea pesa. Na hili tatizo linapokuwa ni baya katika familia, kukosekana kwa pesa kwa kiwango kikubwa, na hivi inaweza kusababisha ndoa kuvunjika kwa haraka. Kwa sehemu kubwa tatizo hili huchangia nalo uvunjikaji wa upendo ndani ya nyumba kutokana na mafanikio juu ya namna ya kutumia fedha inapopatikana. Ni hatari hasa katika kipindi hiki kigumu cha kupanda kwa maisha na uchumi kudorora siku kwa siku. Ni hatari sana ikiwa mmoja atahangaika na kuhangaika kwamba apate pesa, lakini kama itakuja nyumbani na pesa hii haitumiki vizuri, watu hawatumii elimu kubwa katika mada ya afya. Tunaendelea na vipindi vyetu, tuko katika juma la pili, katika mwanzo wa juma la pili. Tumeendelea na kipindi hiki cha masuala yanayohusu familia na ndoa na changamoto zinazokabili familia mbalimbali. Jana tulikuwa tukishughulikia juu ya malalamiko ambayo wanaume wanawalalamikia wanawake. Ni mambo gani ambayo tuliyaona katika masuala yanayosababisha uhusiano hauendi vizuri? Tukaona ni pamoja na kile ambacho tumeona ya kwamba wanaume wanalalamika ya kwamba wake zao hawana muda na ume zao. Wanachukua muda mwingi na kufanya mambo yao na hivi hakuna mawasiliano mazuri. Na hata wakati wa kupumzika, wakati wa kulala, hakuna mahusiano mazuri katika ule wakati wa usiku. Siku ya leo tutaangalia tatizo lingine ambalo linasababisha mambo ya ndoa yasiende vizuri na mwisho wa yote ndoa kuvunjika. Ni tatizo lingine ni hili. Tatizo lingine ambalo tunaweza kuliona leo ni tatizo la mambo ya kifedha. Fedha ni eneo kubwa ambalo linategemewa sana katika jamii nyingi. Na maisha yanategemea pesa. Na hili tatizo linapokuwa ni baya katika familia, kukosekana kwa pesa kwa kiwango kikubwa, na hivi inaweza kusababisha ndoa kuvunjika kwa haraka. Kwa sehemu kubwa tatizo hili huchangia nalo uvunjikaji wa upendo ndani ya nyumba kutokana na mafanikio juu ya namna ya kutumia fedha inapopatikana.